Oh, what's poppin', it's your boy V, but the boy Vat, it's like a Souza. Another day, another reaction. You know what? Call me Vanis Kaka. Katika video reaction, sili tuka katika 254 kama 254, jamaa bwana, kuna jamaa mwenye Breda, ina nasumbua ni Breda au Breda? Mina sema Breda kama Breda. Ina nanada kwa nituwa jama Breda featuring Benzema Alejandro. Nyumbo nituwa Dore Mie. Suni Dore Mie Fasolatino. I don't know when it was popping. Auto miss a guess, na jama ameomba nyumbo hii. Uta mrefu wanasumbua, wanavaa nyumbo ifanyi. Wanafati final mipata muda na ifanyia nyumbo ya Dore Mie. Nyumbo nituwa Dore Mie. Remy, kutoka kwa Breda featuring Benzema, Alejandro, Benzema Ochungulo family, you know what I'm saying? Little Viva, the boy Vanis Kaka, the Souza. Don't forget to subscribe my YouTube channel as a Vanis Kaka. Apo chini kwenye red button. Una turn on notification kwenye alama kengele. Una like it. Una kwa kwanza kupata video kali za reaction kama hizi. All the way from 254. You know what? 254. Wanaitwa, wana genge toni flani. Kuna shengi flani. You know what? Oh, maneno ya shengi kama shengi. Let's go tukamsikize Breda. Najua Breda nyimbo yake ya mwisho mimi kuifanyia reaction ilikuwa ni kitu ninono na alifanyia na Curry Club Jones. Final na kuweka Breda na Benzema anakuambia Do Re Mi. I don't know what is Do Re Mi, man. I don't know what is talking about right now, man. Wacha nikulambe lambe. Hey. Wacha nikukembe kembe. Hey. Kembe kembe. Yo, nikukebekebe ni kitu gani? Drop a comment chini. Let's go. Chunga sana hapo utatekwa mami. Si ati na chocho utatekwa utati. Ngoma noma nite bazenga dadi. Naifanya vi easy rahisi nani. Easy kama Doremi. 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 Ah, it's a chorus. It's the... Oh my goodness. Cheki chura hiyo. Cheki mtoto huyo kwanza. Eh bwana, huyu Breda anajua anaweza kutwist kwa sababu ile nyimbo rimba na Curry Graph ile imesahau jina. Alichana vibaya sana mule ndani mzee. Doremi kama Doremi. Doremi. Eh bwana, nyie watu ndio unigeuzi nyimbo nyie kumbe mnaniingiza choo cha kike mwanangu. Cheki viewers hizo wazee. Doremi. Noma. Ah, Breda waga bad boy tangu class 2 nikiwa 4. Anakuambia mimi waga bad boy tangu class 2. I like it. Breda waga bad boy tangu class 2 nikiwa 4 mtu nitekana kwa loop. Insi atanipea panwa tinioshe staff room. Jaribu vile utaweza boro sitoz mapema. I like it, man. Alafu after meet you seke kitong kwa meza. Kieta ni mabati. Wewe nakubali. Fimbo Jones into a title shake. Kwa vile ngome inachuna. Don't tell mama. Wacha isonge karuma. Moshi ndani ya medula. Kasi fila sauna. Kani ganji misi na sinta kuteka. Kuna luga kani sura we huna jo misi jali nita kutunga. Jamaa mkari sana kwenye kuchana. I like him. Kwa sababu jamaa really mchanaji. Kuna nyimbo nifanya Curry Graph ile. Hey man, jamani kwa mchana vibaya sana mzee. Tingiza hiyo tako dogo dogo na doido. Tingisha nini? Urawe huna jumi si jali nitakukumba. Tingiza hiyo tako dogo dogo na doido. Mswiba. Tuluni kidogo. Urawe huna jumi si jali nitakukumba. Tingiza hiyo tako. Ah, tusafirie nyota sasa. Oyo mabali ya nakubali. Rest go man, tingisha kitu icho. Tako dogo dogo na doido. Landia tinge keja nda kuingiza tana diro. Breda utero wa Kenya muna mastingo. Yoni nyonya sana menigoza Vix Kingo. Chua sana hapo. Eh, wasani wa Kenya wana wana raha sana. Hawa fungiwi, inge kwa bongo wapo usha fungiwa mzee. Faster basasa usha chipita na wewe mzee. Wanakuambia mzee, futa YouTube uko. Pita kila sehemu, toa kila kitu. Regome. Utatekwa mami, si atina chocho, utatekwa utati. Goma noma nite, bazenga dadi. Naifanya vi easy, rahisi nani. Easy kama... Chekiwe ndo ana sifa, sifa kama zote. Doremi, Doremi, Doremi. By the way, I'm so excited kumsikia Benzema kwa sababu Benzema yeye ndo atakujaga anaharibu kabisa. Nataka tamsikia anasema nini Benzema mundani. Doremi kama Doremi. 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 Nilianza kudinyana nikiwa class 2. Alejandro anakuambia alianza kudinyana. Kudinyana.
I'll say it was a mazala. Kudinyana kiwa class 2. Alejandro, let's go. 2. Nilianza kutumia madre F2. Pigia Jet Li, pigia Jackie Chan bana. Wambi leo tuna mbugi ya kurombo sana. Wacha ni kulambe lambe. Wacha ni kukembe kembe. Kukembe ni kitu gani? Hilo ni neno muhimu sana. Nikia chini kukembe ni kini. Wacha ni kulambe lambe, wacha ni kukembe kembe. I don't know what is that. Drop a comment. Inawezekana kama ni sheng. Na wewe kama ni mkali wa sheng. Niambie kukembe ni kitu gani. Let's go. Wacha. Sana. Wacha ni kulambe lambe. Hey. Wacha ni kukembe kembe. Alejandro, Morio, Anzenza. Mana kwanza nito wakutu ndani ya Vera. 69, missionary na whichever. It's 69. Eh? Check him zigo for the deck. Whatever, however, and whenever. Mini fisi na surumi hata kilema. What in I checking that? Anakombe ni fisi na surumi hata kilema. Ni ya cinema. Najua safe days zako za kalenda. Hey. Come, come, ebu mwaga tena. Nili... Hey, man. I hope nadhani jamaa huyu ana license ya kutaja hivi vitu yani. Wajiga lota ya Mandela. Alejandro Zadi Fatela. Sana hapo utatekwa mami. Si ati na chocho utatekwa utati. Ngoma noma ni te bazenga dadi. Naifanya vi easy rahisi nani. Doremi, doremi. Easy kama doremi. Doremi, doremi. Amen, amen. Bonge la dude mze, bonge la chorus. Doremi, doremi. Wachani kulambe lambe. Wachani kukembe kembe. Wachani kulambe lambe. Amen, kukembe kembe. Kembe kembe. Kembe kembe. Kulambe lambe. Hey, kukembe kembe. Amen, amen, ebana, ebana ni bonge bonge ya nyimbo mzee, babu kubwa sana. Asante sana kwa wewe ambao uliniambia nifanye reaction ya nyimbo. Asante sana. Nime kuna mtu aliniambia long time nifanye reaction ya nyimbo hii. Long time. Toka nifanye nyimbo yangu ya theology au kama song ya theology toka nilifanya nyimbo ya mshikaji aliyomshirikisha Curry Club. So, leo nimepata muda nimefanya kabisa. Little Viva ni boy Vanis Kakari Sosa. Don't forget to subscribe. Ebana, umu kuna viewers vya kutosha. Viewers vile vya kutosha. Viewers kama viewers venye Mavi kama Mavi, you know what? Nite Vani Sakari Sozo. Usa kusubscribe wapo chini kwenye red button. Unatana on notification kwenye lama kingere. Unakuwa kwanza kupata reaction kari za kijanja. Ilikuwa all the way from Kenya. 254, Breda kama Breda featuring Benzema. Alejandro, you know what I'm saying? Ebwana, shout out to you, nyo akari wa Sheng. Ukipiga jini hapo, dondosha maneno kazani. Dondoshe maneno hata matano, matatu ya Sheng. Unayajua wewe, unayapenda mimi kuyajua, yaike chini. Kwa sababu, very soon itafanya video extra na reaction extra ambayo itadili na topic kuhusu Sheng kama Sheng. So, you know what? I'm so excited. Nita Vanis Kakari Sozo once again, hapo chini kwenye red button. Unatana notification kwenye na matungere. Unakuwa kwanza frani, kupata reaction kani za kijani. Usisahau kucomment chini, usisahau kusuggest nifanye video gani. You know what? Boy, until next time, you know what? Don't let me...